Noa te yaki bango, mushinge mutontine, mashikio mulefu, sasa ba inviteve kwa api. Unakuwa omi na pia kubiacha, unakuwa omu nipe makuta, lukute komilete pato na bato. Mwa, ya, ya. Weango shimena kuambia, Mungu anabarikaka gima ni ayo mbogino. Dimu mwa mwa, obi mwotre. Mish, hapa mina kuitia na kupladepe. Playboy, tu, playboy, kia kinene kipelefoni, shunona misha kwa administratero wa mapontini, tomtini. Viku rimba vya wazungu, hivi huku neka unaza kutafuta bantu wa wapato, unaza kutonona mencho, sa unobili vintu wa vishikirike. Uwe huku nduku wangu shingie, mosirivu ita kufubala utangala. niku iwonja, niku nakuita kuplabet. Wangu hivi komo mpata, hapa niku nakuita, shiniku na kintu kimua kiku saa kinyumba, jokule niku nakuitia kiplabet. Blete, plabet, kia kinene kitelefoni. Ah, shina tena natule tuwa tuloko, shunona misha kwa chia hato bantu bengine, misha kwa administratere wa mapompuini, kani tontini, hivi mabintu ya muneka makuta pa kupata wa mvite, unanza kutoka yasu, sawa kuna ubiri mintu wa mshikiriki. kiplabete, kiku natosha somu zuri, sawa mwazungu, niku nakuita. Matukundulu. Ima shiku, niku nalota paka malevu ma. Sasa mina lota tulikuwa na wewe kule kukimbaseke, tulikuwa tusha kuikala, alevu ma inakuya, wanetunyangula shiba de. Mimi nenda mwa Mungu. Afa depuma nasa kuzungua mwa Mungu. Mimi shikone mwa Mungu nikala mkarte kan. Shitu kuku na ba Abraham. Mwa Mungu kote kan. Kule kuku ule mto waka Yesu. Sawa. Nuna kuwa nikishuke nuna kuita. Baba. Baba baba. Matukundulu. Shini kuna mshukuru Mungu wa mina kuambia wabingenengele wabikeno. Wanyone ya butongi wakiazi kia vilondo wa milu wa mako wakafu la mwomba monshere. Mungu yeko na richa tina wafayumu konfirma. Mafami yote, datula, kumu utalala na njali. Mungu ni munene. Ni munene. Apana pali, ongeza tena. Ongeza tena kaloku. Ongeza, amikono itakupasuka. Jwa kuna mwaku determine munene wa Mungu. Na antuka. Mweba tontomo vale vanevena vanyesi vena wempendaki. Mune kalaka na roo nguvu. Usha kubeba mtoto asha kufunga kusuro kupaka minyo minyo. Mucho mucho. Bebe bebe. Jiu bukari buivye. Tena nakuraji yote. Mtoto wengarishie nisa ta muina aneo. Sava sekomale zeti. Mucho mucho. Bebe bebe. Mtoto wakufunga nsula. Hiro nguvu. Kari kwa ya kujisha. Kasa mkuba grand komersa. Mucho mucho. Thank you.